Lengo kuu unapoanzisha biashara ni kuhakikisha biashara inatoa huduma nzuri kwa wateja na inapata faida. Biashara kupata faida hutegemea jinsi unavyopanga na kutekeleza majukumu ya kibiashara. Ufanisi katika kutekeleza majukumu ya kibiashara hupatikana kwa kupanga majukumu ya biashara na kufuatilia utekelezaji wake. Video hii inaeleza mambo muhimu matatu ya kutekeleza kuongeza ufanisi wa usimamizi wa biashara. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu matatu ya kutekeleza kuongeza ufanisi wa usimamizi wa biashara. Kuongeza ufanisi wa usimamizi wa biashara unahitaji kutekeleza mambo muhimu matatu yafuatayo. Moja, kujenga msingi imara wa biashara. Mbili, kuweka mfumo mzuri wa kuendesha biashara. Na tatu, kuweka mfumo mzuri wa kutengeneza taarifa za biashara. Ukiweza kutekeleza hayo mambo muhimu matatu kwa kikamilifu, utafanikiwa kuongeza ufanisi wa usimamizi wa biashara yako. Sasa hebu tuangalie ujenzi wa msingi imara wa biashara. Ili kuwa na msingi imara wa biashara, unahitaji kutekeleza mambo yafuatayo. Moja, kuweka malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Mbili, kutengeneza plani ya kufanikisha kufikia malengo uliyoweka. Tatu, kufuatilia kikamilifu utekelezaji wa plani uliyotengeneza. Nne, kufanya uchaguzi sahihi wa kundi la wateja la kuwahudumia. Tano, kuwapa wateja bidhaa au huduma kutosheleza mahitaji yao. Na sita, kuwa na mtaji wa kutosheleza au kutosha kuanzisha na kuendeleza biashara. Kuweka mfumo mzuri wa kuendesha biashara. Mfumo mzuri wa kuendesha biashara ni ule ambao unahakikisha malengo yaliyowekwa yanafikiwa kwa wakati uliopangwa na kwa ufanisi mkubwa. Mfumo mzuri wa biashara hujumuisha mambo muhimu yafuatayo. Moja, kutambua kuweko kwa malengo ya biashara. Mbili, kugawa biashara katika vitengo vya kusimamia majukumu ya utendaji wa biashara. Tatu, kuteua wasimamizi wa vitengo vya biashara. Nne, kuweka malengo ya vitengo vya biashara. Tano, kufuatilia utekelezaji wa malengo ya kila kitengo. Na sita, kuchukua hatua iwapo malengo ya vitengo vya biashara hayajafikiwa. Kuweka utaratibu mzuri wa kutengeneza taarifa za biashara. Ili kufuatilia kikamilifu utendaji wa vitengo vya biashara, ni muhimu kuweka utaratibu wa kutengeneza taarifa mbalimbali za biashara. Taarifa za biashara zinaonyesha utekelezaji wa majukumu ya wakuu wa vitengo. Taarifa zinaonyesha iwapo kumekuwa na utekelezaji mzuri, wa wastani au mbaya wa majukumu ya kila kitengo. Taarifa zinaonyesha jinsi biashara inavyopata mapato, inavyofanya matumizi, inavyozalisha biashara, ufanisi wa matumizi ya biashara, za biashara, za rasilimali za biashara na kadhalika. Kwa upande wa hesabu za biashara, taarifa zinaonyesha kama biashara inapata faida au hasara. Vile vile, taarifa zinaonyesha hali ya mauzo ya bidhaa au huduma na matumizi ya fedha za biashara. Kuweka utaratibu wa kufuatilia utendaji wa vitengo vya biashara. Ili kuhakikisha biashara inafanikiwa kufikia malengo yaliyowekwa, ni muhimu kuanzisha vitengo vya biashara na kuweka utaratibu wa kufuatilia utendaji wake. Ufuatiliaji wa vitengo vya biashara unatakiwa ufanyike kwa nyakati tofauti kama ifuatavyo: kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila baada ya miezi mitatu na mwisho wa mwaka.
Faida kufuatilia kwa nyakati tofauti husaidia uchukuaji wa hatua kwa wakati sahihi iwapo kuna jambo limetokea. Tumefika mwisho wa video yetu ya mambo muhimu matatu ya kutekeleza kuongeza ufanisi wa biashara. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.